Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumamosi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo, sura ile ya 14, aya ya kwanza hadi ya 12. Nitaisoma. Mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyu ndiye Yohane Mbatizaji, amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake. Maana Herode alikuwa amemkamata Yohane, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia, mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohane alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua, aliwaogopa watu, maana walimuona Yohane kuwa nabii. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohane mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana. Akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda, wakamchukua yule maiti, wakamzika, kisha wakaenda kumpasha Yesu habari. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana na habari za Herode. Alikuwa ni mfalme katika Israeli, na huyu mfalme Herode katika utawala wake aliishi maisha mabaya, maisha yasiyo na nidhamu. Taratibu za maisha yake zilimpelekea akaiba mke wa kaka yake. Akaenda wakati wa Yohane Mbatizaji aliposema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wakati Israeli wote wameenda Yordani kwenda kubatizwa, naye Herode akaenda kubatizwa, ubatizo wa toba, akiwa na mke wa mdogo wake. Ameiba mke wa mtu, anakwenda naye katika nyumba ya ibada kwenda kubatizwa. Yohane Mbatizaji akamwambia moja kwa moja, sitakubatiza. Toba yako ni ya unafiki, ni ya uongo. Rudisha mke wa ndugu yako, uwe safi, ndio uje ubatizwe. Alinyimwa nafasi hiyo, na Yohane akamkemea wazi wazi. Herode alikasirika, akataka kumuua, lakini kwa sababu watu wote katika Israeli walimuona nabii Yohane Mbatizaji kama ni nabii wa Mungu, akaogopa kumuua. Tunajifunza kitu gani? Watawala wa nchi wana uovu wa ajabu, wana dhambi za ajabu, na dhambi hizo hupenda kuzifanyia hali ya kuhalalisha kwamba ndio maisha hayo, kutokuwa uaminifu katika viapo vya ndoa na maisha mabaya. Na wakiambiwa ukweli na viongozi wa dini, hupanga mauaji kwa viongozi wa dini. Ya pili, watawala wengi wa nchi ni waoga, wana hofu. Mojawapo ya hofu waliokuwa nayo ni kwa sababu ya kile ambacho kilitokea kwa Kaini alipomuua ndugu yake Habili.
damu ya Habili ilipoanza kumlilia huyu Habili, huyu Kaini akawa na hofu, akawa na mashaka, akahisi kwamba kila atakapoenda atauawa. Watawala wengi wakiingia kwenye madaraka baada ya kumwaga damu wanakuwa na hofu na mashaka, muda wote anahisi atauawa, anaogopa kila neno linalokuja kwa viongozi wa dini. Sasa alipokuwa katika hofu hiyo, akaamua kuwekeza maisha yake yote katika starehe. Vipaumbele vya nchi ni vikubwa, watu wanahitaji maendeleo. Akajikuta muda mwingi, pesa nyingi aliyokuwa nayo anawekeza katika mambo ya sherehe siku yake ya kuzaliwa. Akaita majemadari wake, viongozi wakubwa wa nchi mbalimbali wakaja kwa ajili ya siku ya kuzaliwa. Michezo ilikuwa inafanyika pale haikuwa na utukufu. Binti wa ndugu yake akaingia pale akacheza michezo mibaya ambayo haina heshima, na katika ulevi huyu Herode akajikuta anatoa viapo, hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Turudi kwa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji, Biblia inasema kwamba alikuja kwa roho ya nabii Elia. Nabii Elia alikuwa ni nabii aliyenyoka, hakuweza kuwafumbia macho wale waovu wote katika nchi. Aliwachinja manabii wa Baali 450, na alikuwa ana vita kubwa sana na mwanamke Yezebeli. Yezebeli alimtafuta nabii Elia amuue, Mwenyezi Mungu akamficha. Na lile neno alilolitamka Yezebeli kwamba nitakufanyia hivyo, nitakuchinja kama ulivyowachinja wale manabii, likabakia hewani. Yezebeli amekufa, maneno yakabakia pale pale. Nyakati zimefika, Yohana Mbatizaji amekuja kwa roho ya Elia, roho ile ile ya Yezebeli iliyokuwa inamtafuta kipindi kile ikaingia kwa mwanamke huyo Herodia. Alipoona kwamba ameambiwa ukweli juu ya maisha hayo, alipandikiza chuki kubwa sana kwa huyu mtumishi wa Mungu nabii Yohana Mbatizaji. Akawa anaisubiri siku atakayeweza kuja kutenda. Nabii Elia alichukuliwa kwa upepo wa kisulisuli, kwa farasi wa moto kwenda mbinguni, hakufa. Ndio maana roho yake ikarudi kwa nabii Yohana Mbatizaji. Ikaingia ile roho ya Yezebeli kwa huyu mwanamke, anapanga mauaji. Anamwambia binti yake aombe zawadi kubwa katika sherehe hiyo, kichwa cha Yohana Mbatizaji katika sinia. Wakaenda kumuua, wakamchinja Yohana Mbatizaji, na kile kichwa kikaja kwenye sherehe. Ndio zawadi ya mtoto anapewa na babake siku ya kuzaliwa kwake, damu ya nabii Yohana Mbatizaji. Damu hii ilimtesa sana Herode, kiasi kwamba alidhani kwamba akiukata mwili wa Yohana Mbatizaji amemaliza. Alisahau kwamba roho yake, utu wake uko pale pale, na hii damu ikaendelea kumlilia. Na hii ndio kitu kibaya sana katika maisha. Unaweza katika nafasi yako ya utawala ukamaliza watu, ukadhani kama umemaliza biashara hiyo, lakini utu wao utaendelea kukudai. Umekatisha uhai wao, umekatisha nafasi yao ambao wangefanya mambo mbalimbali ya maendeleo katika suala zima la nchi. Umekatisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa huyu nabii, ikaanza kumtesa huyu Herode, kiasi kwamba ile hofu aliyokuwa nayo, akiibuka mtu yeyote yule akiwa anahubiri huko, anaamka anaona kwamba anafuatiliwa. Akamsikia Yesu Kristo anahubiri huko, kwa sababu usizani kama unaweza ukazima ujumbe na sauti ya Mwenyezi Mungu kupitia manabii wake kwa kuwachinja. Hapana, Mungu yuko pale pale. Akilala huyu, ameibuka mwingine ambaye ana nguvu zaidi kuliko huyu.
Yesu Kristo alipokuwa anahubiri, huyu Herode akasema, huyu ni nani? Akatuma maafisa wake kwenda kupeleleza, maafisa usalama wakaenda kupeleleza, wakamwambia ni Yesu. Akaanza kusema, mbona huyu namuona kama ni Yohana Mbatizaji ambaye amefufuka katika wafu, kwamba nguvu zake zinatenda kazi hata sasa hivi. Nilizani kama nimezima nguvu zake, lakini zinatenda kazi mpaka sasa hivi. Akateseka sana. Fundisho katika safari ya maisha yetu hapa duniani, Mungu ameweka manabii kwa ajili ya maisha yetu, tutembee katika njia ya Mwenyezi Mungu sahihi, na siku moja tuweze kufika kwake. Manabii hawa ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Hata maisha yao hawakutamani, hawapendi huduma, lakini kwa sababu Mungu ameweka neno lake ndani mwao, lazima watekeleze hiyo. Tuwasikilize. Pale tunapaswa kuja kujirekebisha, tujirekebishe. Hakuna aliye mkamilifu. Habari za Herode zimeandikwa katika Biblia kuweza kuwaonya kizazi cha sasa hivi na watawala. Vitendo vya kuwamaliza, kuweza kuwaua watumishi wa Mwenyezi Mungu, manabii, havitaweza kuwaacha salama. Tuwaombee watawala wetu, tuwaombee viongozi wetu, wadumu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.